Ma hiyo siku moja. Asante sana. Wacha nichukue pia nafasi hii niwaonyeshe kwanza. Wacha wewe Kimani, Ichungwa kuja hapa. Nataka huyu Ichungwa, nataka wabunge wote, alafu niite wale viongozi wengine wamebaki hapo. Nataka all our members of parliament, wewe Kimani, nataka watambue kila mbunge wasimame. Nafikiri sijui watafanya namna gani. Can everybody stand up, members of parliament, please, with a lot of majina yao yote. Anza. Aya, asante. Toka hapa upande wangu wa kushoto tuko na mama Rehab Mukami, Nyeri County. Next to her, Oscar Sudi.